Alan Wasara ni wanafunzi wa grade ya 4 bila shaka huu ni mwaka wa 2024 na ilivyo kama wazungu wasemavyo welcome you to the edition of 2024 na ni katika ile sehemu ya lugha inayoitwa aina za maneno na enyi wanafunzi wa grade ya 4 leo ningependa tuangazie aina ya maneno na tutaleo tutaangazia vielezi umoja ni kielezi vielezi ni nini Vielezi ni maneno ambayo utoa maelezo zaidi kuhusiana na vitenzi ama vielezi ni maneno ambayo utoa maelezo zaidi kuhusu vitenzi. Na kitenzi pia kumbuka ya kwamba tuliosema ya kwamba kitenzi pia ni kitendo kwa mfano ruka, cheza, lia, kimbia na kadhalika. Hivyo vyote tu ni mifano michache tu ya vitenzi. Hebu tuangalie sasa mifano ya vielezi ambavyo utoa mifano ama maelezo zaidi kuhusu vitenzi. Baadhi ya vielezi ni pamoja na pole pole, sana, haraka haraka, chapu chapu, aste haste, vizuri, vibaya, kesho, shuleni, vyema, kanisani, ekaluni, mapema, adhuri, shambani, jioni, taratibu. Ili muradi tu nitaje vichache. Na niseme hivyo, ewe mwanafunzi wa grade ya 4, ukiendelea na kusoma Kiswahili, utajikuta kwamba vielezi ni vya namna mbalimbali. Kwa mfano, kuna vielezi vya wakati. Mfano, asubuhi, jioni, saa sita na kadhalika. Kuna vielezi vya mahali, kwa mfano, shuleni, ekaluni, msikitini, sokoni, jeteni na kadhalika. Na kuna vielezi vya namna. Kitendo ama kitenzi kilivyo tendeka. Aha. Hebu sasa tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza. Ndege inaenda pole pole. Hii ni sentensi ya nomino tatu. Ndege inaenda pole pole. Kama umekuwa na makini, ni kuambia upigie kistari bila shaka utapigia kistari kielezi pale kitakuwa pole pole. Mfano wa pili, chakula kiko mezani. Chakula kiko mezani. Nomino pale kielezi nomino ya kielezi pale ni mezani. Na kielezi mezani ni kielezi cha mahali. Wapi? Mezani. Sentensi ya tatu. Kaka huamka mapema. Kaka huamka mapema. Katika sentensi hiyo ya tatu na ya mwisho, mapema ni kielezi cha wakati. Naam, katika kumalizia ningependa tujikumbushe kidogo yale ambayo tumejifunza leo. Leo tumejifunza kuhusu vielezi na tukaona ya kwamba vielezi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu vitenzi. Na tukaona vitenzi pia huitwa vitendo. Na tukaona mifano ya vitenzi ni yale mambo ambayo watu fanya. Kwa mfano, keti, ruka, lia, cheka, soma na kadhalika. Katika kipindi kijacho, bila shaka nitaangazia matumizi ya vitanza ndimi. Kwa sasa naomba kwa heshima uendelee tu kujiunga na channel hii yangu ya mafunzo niyo Kalechilamu. Bali na Kiswahili nafunza pia somo la jamii, somo la sanaa na mengineo mengi. Na nafunza katika kuanzia grade ya 4, ya 5 kuendelea hadi grade ya 9. Na bila shaka hivi karibuni tutaanza kufundisha maeneo ya shule za upili. Tutaanza kujifunza hata kuenda juu mpaka vyuo vikuu. Kwa sasa ni kwa heri ya kuonana. Don't forget to subscribe and share to your colleague. Bye bye for now.